Bunge la kaunti ya Kericho katika uchunguzi unaendelea kuhusu madai ya ulaghai wa shilingi milioni 39 katika mradi wa equalizer kazi mtaani, limependekeza kushtakiwa kwa kampuni tano zilizohusishwa na sakata hiyo. Ripoti hiyo imetolewa siku chache baada ya tume ya EACC kutoa ripoti kwa uchunguzi wa madai ya ufisadi katika mpango wa equalizer kazi mtaani unaendelea. Ya kamati teule iliyopitishwa wakati wa kikao kilichoongozwa na Spika Patrick Mutai ilibainisha kampuni zinazohusika ni Iglaris, Edikiche Investment, Citron General Works, Vetken Enterprises na Morich Enterprises. Kampuni hizo zilipewa kandarasi licha ya kutokuwa na sifa za awali, na hivyo inasemekana kulikuwa na ukiukaji wa sheria ya utoaji zabuni. We established that there are serious violation of laws by the accounting officers who managed this project. Mr. Speaker, in some municipalities there are months which are missing. So it is true the project that ought to have been rolled out in 6 months was done for only 3 months, and the amount that was spent is up to 36 million and a pending bill of 2 million that we witnessed, giving it to a total of 39 million. Wakati wa kikao hicho, Paul B, mwakilishi wadi wa Kapsaos, alisema kuna uwezekano wa kampuni za kihaki na Edikiche kuwa zilidai malipo kutokana na kandarasi sawa. Aidha, alihimiza kutathminiwa upya kwa kazi zao na kuanzishwa kwa mchakato wa kurejesha kazi zilizorudiwa. That the works done by the Kihagi and Edikiche companies be re-evaluated for duplication of works and covered process by initiated for works duplicated. Zaidi ya hayo, B aliomba uchunguzi zaidi wa shughuli za Toboit Enterprises, Morich Enterprises na Skyridge Business kuhusiana na mradi wa kazi mtaani. Pia ametaka malipo ya deni ya shilingi milioni 2.7 kwa kampuni ya Skyridge yasitishwe mpaka uthibitishaji wa deni hilo ufanywe. Why would a department would duplicate, will give the same work to contractors, same work? Bunge hilo pia limewaagiza maafisa wa manispaa za Litein na Kericho kuwafuatilia wakandarasi hao na kuhakikisha vijana wote waliojishughulisha na mradi wa kazi mtaani wanalipwa na wanakandarasi ndani ya muda wa siku 90 baada ya shughuli za uhakiki na ripoti ya uidhinishaji wa malipo kuwasilishwa kwa bunge la kaunti. Rehab Kinuthi ya Runinga ya K24, County ya Kericho.